Anyway, wacha ni muite governor wetu jameni atusalimie. Governor. Governor Natembeya. Asante sana mheshimiwa rais. Wakazi wa Mole mamjambo. Amjambo tena. Mmefurahia rais? Kututembelea Mole? Mheshimiwa rais, tunashukuru sana yale mambo ambayo umesema utatufanyia. Tulia kidogo. Mheshimiwa rais, tunashukuru sana yale mambo ambayo umesema unatufanyia, umeendelea kutufanyia. Sisi wakati tumekuwa kule Kapteka kule kwa treatment works, kuna mambo pia ambayo tumeambia rais na mengi ameyajibu tayari. Tuliomba rais mambo ya title deed. Tranzoya kwa sasa kuna mpango ya national titling program ambayo ilikuwa imeanza. Title 1080 ziko kule Nairobi hazijakuwa processed, watu wetu wanangojea. Na hiyo mambo ya ukosefu wa title deeds imeendelea kufanya janga la squatters na umaskini kuwa kubwa katika Tranzoya. Mheshimiwa rais wewe mwenyewe labda utajibu, maana kuna kitu umetuambia kwamba unaenda kufanya. Jambo la pili mheshimiwa rais, vile tumetoka Swamu tukikuja, umeona pande zote za barabara kuna shamba kubwa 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 na ina watu. Kwa hiyo shamba kubwa kubwa, umeona kuna nyumba ya nyasi na matope. Imepanga line hivi. Ingine hata ukuta ni matope lakini unaona ndani. Hizo nyumba mheshimiwa ndio affordable housing ya huku. Hizo manyumba ni staff quarters ya ADC. Mheshimiwa rais, sisi hatuaki tuwe ADC. Lakini ADC, tunataka ADC kuwe na umuhimu katika watu wa Chepchoina na watu wa Endebes. Tunataka ADC management improve kwa sababu kwa sasa hata wale watu ambao wanafanya kazi kwa ADC wako na areas hakuna mshahara. Watu wanakufa hakuna mshahara inalipwa. Wengine wanalipwa na mahindi muozo, wengine wanaenda na maziwa ile melala. ADC has become a joke. Na mheshimiwa ADC ikikuwa properly run, ADC tajiri hao watu wote watafanya kazi kwa ADC. ADC mheshimiwa rais wasipo improve, mimi naomba hii shamba tukate, watu wapewe mashamba waseto mpo. Jambo la tatu na la mwisho, maana tuko na program nyingine kule mbele. Hii barabara mheshimiwa rais wakati ilikuwa inajengwa, kuna watu ambao walikuwa displaced kidogo. Kuna wachache wamekuwa compensated, kuna wengi ambao hawajakuwa compensated. Na hii pesa ilitolewa na Kenya National Highways Authority Kenya, pesa imelala kwa National Land Commission, wako na list watu ambao watakana compensate, sijui tabu iko wapi watu hawajakuwa compensated. Sisi tunaomba. Tunaomba kabisa wakati tunaenjoy tukipita kwa barabara namna hii, wala ambao walipave way barabara kujengwa wapewe haki yao, si ndio? Yeah. Na sisi wakazi wa Tranzoya ningependa kuambia kwamba national government na county government lazima ifanye kazi pamoja. Yeah. Sisi hatutaki mambo ya fitina. Yeah. Governor lazima afanye kazi na president, si ndio? Yeah. Maana rais wa Kenya pia ni rais wa Tranzoya, ama namna gani? Yeah. Yale matunda ambayo yanaenda sehemu zingine lazima kuje Tranzoya, si ndio? Yeah. Sasa mimi nikileta kiburi na ujeuri bwana itakuja namna gani? Yeah. Si lazima tufanye kazi pamoja? Na tuendelee namna hiyo. Asante sana mheshimiwa rais. Shukrani.